Asante sana ndugu yangu Dimore kwa kunipatia hii nafasi. Okay. Leo mimi nikitaka kuongea kitu ya kwanza na pongeze huyu ndugu yangu usiku wa manane. On Friday kuna show Machakos ya comedy. Ndugu yangu unaenda mbali, Mungu akuinue. Ya pili, nashukuru speaker Majoni, nashukuru wana wa ya mjukuu wewe. Nashukuru speaker wetu mjukuu wa bunduki, ingawa ana bunduki. Nashukuru Dimore, Omoshi wana wa Nuro Kanga na ndugu zangu wote wa Jakaranda wenye wamekuwa kisimama na mimi. Mimi nikitaka kuongea kidogo, Bwana Ruto, fuel imepanda, watu wanalia, watu wanateseka, watu wananyanyasika. Sahi kwa nyumba watu hawasai. Sahi hata wale mashilingi queen walikuwa wanakaa kwa barabara. Baridi imekula makuapa yao, wanalala kwa manyumba. Tafadhali Bwana Ruto, angalia venye unaishi na Wakenya. Niliona miss call yako. Uliniflash jana, nikakupigia. Ukaniambia una credit ni saa 6. Hauwezi teremuka chini kwa duku ununue credit. Nilitumiwa pesa na msichana mwingine anaitwa Sofia. Nilikupigia simu. Na nikakutumia tao, ukatumia Salim bibi yangu 500. Hiyo ulifikisha. Mimi nataka kukuambia hivi. Mahali unapeleka inji inaelekea motoni. Na kwa sasa hivi hakuna mtu anaweza kuomboa Kenya kama Yesu arudi. Mungu akomboe Kenya na mkono yake. Ama hii El Nino, sababu El Nino ilibeba watu wenye walikupigia kura wote wenye walikuwa Mombasa. Sasa imebaki watu wa Murang'a, imebaki watu wa Nairobi, imebaki watu wa Sakaola. El Nino inakuja. Kama ulipigia Ruto kura, El Nino is coming. El Nino inakuja. Kuwa ready. Yes, yes. Na ukule mzuri, ukue na nguvu yenye ukikanyaga El Nino. Haikubebi. Uganisha mpaka tsunami. Na ita ingiwe uganikwa na tsunami. Tsunami. Okay. Ya pili. Mimi nilisema juzi. Kuna nabii wetu kama wajaluo. Anaitwa Baba Simeo Melkio. Undeto alisema. Kuna uongozi itakuja yenye itakomboa Kenya. Uongozi ya Joshua Raila Amolo Odinga. Uyo ni baba ya gine, baba ya pinyi. Baba ya pinyi. Uongozi ya Joshua Raila Amolo Odinga. Saa hii mahali tumefika, sisi tunaona kama timu nyonya atachukua gavana ya Nairobi mapema. Ya pili, Babu Owino atakuwa running mate ya Kalonzo Mosioka. Tiki nya Kalonda ora. Ya tatu, Jimmy Wanjige. Na pigipigi ponke Willy Sotieno watasimama kama Willy Sotieno atakuwa running mate wa Jimmy Wanjige coming 2027. Alafu Ruto running mate wake atakuwa nane Eliudo Walo. Kumaniza raundi, wajaluo tumewekelea betu pande yote. Waibe, wasiibe, waende wapi, wasiende. Hata wangongo wengi wao, wangongo wangi, wangongo wangi, tuko ndani. Alafu ya mwisho, wa Kenya mkue mkiomba Mungu, sababu imebaki siku mbili Yesu anarudi. Akipata kama muna gile kanyonga kanyonga.